Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mama Maria Makeo Mitume, utuombee. Karibu kwa masomo ya Misa Takatifu, Ijumaa, juma la saba katika kipindi cha kawaida, mwaka ba. Somo la kwanza, Yakobo, sura ya tano, mstari wa tisa, hadi 12. Tazameni, hakimu amesimama mbele ya mlango. Somo katika barua ya Mtakatifu Yakobo. Ndugu, musinung'unikiane, musije mkamhukumiwa. Tazameni, hakimu amesimama mbele ya mlango. Ndugu, manabii waliosema kwa jina la Bwana wawe mfano wenu katika kuvumilia mateso. Wanaovumilia mpaka mwisho ndio tunaowaita wenye heri. Nimesikia habari za uvumilivu wa Ayubu, na umeona jinsi Bwana alivyoutimiza, kwa kuwa Bwana ni mwenye huruma na mpole. Hasa ndugu zangu, msiape wala kwa bingu wala kwa ulimwengu wala kwa kiapo chochote. Ndio yenu iwe ndio, na si yenu iwe si, msije mkapatwa na hukumu. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Zaburi ya kuitikizana. Zaburi sura ya 103 mstari wa kwanza na wa pili, 3 hadi 4, 8 na 9, 11 na 12. Kitikio ni mstari wa 8. Kitikio: Bwana ni mwenye huruma na neema. Bwana ni mwenye huruma na neema. Ewe nafsi yangu, umhimidi Bwana, na yote yaliyo ndani yangu yalisifu jina lake takatifu. Ewe nafsi yangu, umhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Bwana ni mwenye huruma na neema. Bwana ndiye anayesamehe dhambi zako zote, ndiye anayeyaponya magonjwa yako yote. Bwana anayaokoa maisha yako na kaburi, ndiye anayekuvika taji la fadhili na rehema. Bwana ni mwenye huruma na neema. Bwana ni mwenye huruma na neema, hakasiriki upesi, ni mwingi wa fadhili. Yeye hataendelea kutafuta makosa, wala hatadumisha hasira yake milele. Bwana ni mwenye huruma na neema. Maana kama vile mbingu zilivyo juu ya nchi, ndivyo wema wake ulivyo na nguvu kwao wamchao. Kama mashariki ilivyo bali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu bali nasi. Bwana ni mwenye huruma na neema. Neno lako ni kweli. Ee Bwana, ututakaze katika kweli. Somo la Injili, Marko sura ya 10 mstari wa kwanza hadi mstari wa 12. Alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Utukufu kwako, ee Bwana. Wakati ule Yesu aliondoka Kapernaumu, akaenda sehemu za Yudea na ngambo ya Yordani. Watu wengi sana wakakusanyika tena kwake.
naye akawafundisha kama ilivyokuwa desturi yake. Pia Mafarisayo walimkaribia wakamuuliza, "Je, ni halali mume amwache mkewe?" Hivyo walimjaribu, naye akawajibu, "Musa aliwaamuru nini?" Wakajibu, "Musa alitoa ruhusa kuandika taraka na kumwacha, lakini Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hiyo. Lakini tangu mwanzo wa kuumba, Mungu aliwafanya mume na mke. Kwa hiyo, mtu atamwacha baba na mama yake, aabatane na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Hivyo si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichounganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe." Walipofika tena nyumbani, wafuasi walimuuliza juu ya mambo hayo. Akawaambia, "Kila mtu amwachaye mkewe na kumwoa mwingine anazini juu yake. Na kadhalika, mke akimwacha mumewe na kuolewa na mwingine anazini." Injili ya Bwana. Sifa kwako, e Kristo.